utume, moto na ujumbe. Thank you.
Nani ana uhakika kwamba roho amekuja kwake? Nani ana uhakika ya kale yamepita? Nani ana uhakika hata kwa jinsi alivyokuwa baada ya mkutano huu? Roho amekuja. Roho Mtakatifu nampataji. Inampata kwa utaratibu wa neno la Mungu. Aliyetoa ahadi ya kukujaza Roho Mtakatifu. Ukitimiza masharti ambayo yeye alikupa, yeye yuko pale kukujaza. Roho Mtakatifu umpati kwa kujiunga na kanisa. Roho Mtakatifu haumpati kwa njia nyingine yoyote. Ni kwa kutimiza masharti ya neno la Mungu. Ndio maana ndugu amesema ni lazima utubu dhambi. Ukimhitaji Roho Mtakatifu, njia ya kumpata Roho Mtakatifu ni kutimiza neno la Mungu. Unatubu dhambi zako. Roho Mtakatifu akae penye dhambi. Na dhambi ni kutokuamini. Kama kuna kutokuamini kwako kokote juu ya neno la Mungu, Roho Mtakatifu hawezi kuja. Unatubu dhambi zako, unaenda unabatizwa kwa maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Mungu anasema ataondoa dhambi zako, alafu yeye ataachilia kipawa cha Roho Mtakatifu. Pale umeanza safari ya kwenda kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu. Umeanza safari ya kwenda kujazwa Roho Mtakatifu. Uko njiani kumuendea yeye mtoa ahadi. Oh ndugu dada, hakuna njia nyingine tena. Njia ni wewe kutubu dhambi. Hakuna dhehebu litakupa Roho Mtakatifu. Hakuna mchungaji atakupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio ahadi ya kanisa, ni ahadi ya Mungu mwenyewe. Na mchungaji amesema Mungu yuko tayari kufilisi mbingu atimize ahadi yake. Kama unamhitaji, yuko hapa kwa ajili yako. Kama umekusha kutubu dhambi na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo, yeye yuko hapa kuondoa dhambi zako na kukupa Roho Mtakatifu. Si mimi nakupa, wale waliokuja hapa kuombewa, sisi hatutoi Roho Mtakatifu. Yeye aliyekuambia utubu ukatubu, aliyekuambia ubatizo ukabatizwa, yeye yuko hapa kukujaza sasa. Na ukija hapa unakuja kwa imani, kwamba nikifika pale, yuko pale kunijaza. Itajuaje ni na Roho Mtakatifu? Itadumu kwenye neno la saa yangu. Itadumu kwenye ujumbe wa saa. Sita yumbishwa yumbishwa. Naweza ikatokea hapa na pale umetolewa kwenye mstari, lakini bado Roho Mtakatifu atakurudisha kwenye njia sahihi.